lakini kuna kulewa wengine na kuanga ya aibu. Yani jamaa amelewa ma spirits, amelewa spirits, spirits, ananuka spirits mpaka sasa kama ulikuwa unakaa karibu na yeye unakaa nikao uko kinyozi. But kama kuna kulewa mbaya ni kulewa ya keg. Unajua kilewa keg akili inapungua inaongeza kitambi. Sasa mtu wa keg akijikuna tumbo unasikia kitovu inalia hivi. Anyway, kuna kitu mmeni confuse. Mmesema next on stage. Stage gani sleep? Stage ya nganya ama stage ya chachi? You know, there's one thing I want to appreciate Rongai. Rongai, matatu za Rongai, they rank the best in Nairobi. Sili kweli? Mpaka zimetolewa ngoma. Mat za Ronga? Nizi mpaka ziko na wifi. Nasa iyo wifi inakuanga na theory. Theory yake inakuwa ukiwa stage, signal strength iko very strong. Ikitoka stage ingie kwa lami, inakuwa strong. Ikikanyaga barabara hapo time sawa, signal strength inakuwa weak. Ikiingia kidogo ni kama inataka kwenda Nyayo, signal inapotea. Kitu ujui router ya wifi umeiwacha stage. Iyo wifi inakuanga ni ya kujaza matatu. Sasa kuna zingine zime advance wifi router iko ndani ya gari. Yani una travel na wifi kwa gari. Una travel ukua online. Now the problem is hizo unganya speed zinapelekwa, trust you me, iyo wifi huwezi download hata picha. In fact the problem inakuanga kwa password. Password inakuanga mrefu. Kwanza inakuanga imeextractiwa, ni ngoma sentence moja imetolewa. Unasikia ngo wifi inakuanga skra pa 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 pa. Skiri pam pa. Ukiambia conductor niwekee password anakuambia skia. Sasa password ni refu na gari inapelekwa mbio. Unaanzanga kuweka password ukiwa kwa stage tao. Inaletwa mbio, by the time password inashika uko hapa MMU. Ukifika MMU ndio unaingia online unaanza kudownload ngoma. Kumbuka gari inakuja? Mbio. By the time unaanza kudownload ngoma unasikia warongai wadodoke, warongai wadodoke, warongai wadodoke. Sasa unashangaa kama ulikuwa una download ngoma ya Calligraph Jones, by the time unafika Rongai stage, kitu pekee umedownload ni Factor number 2 I love about nganya za Rongai ni muziki. Unaingia kwa mat, mat iko na ngoma inachuna kuliko club. Mpaka unatend unafikiria ni kama DJ ako live hapo mbele na dere. Yaani sasa mlevi akiingia kwa matatu ndiye anakuwa confused totally. Anaingia kwa mat, mat inachuna kama club mpaka sasa akili yake inamdanganya bado ako club. Mpaka akiona conductor akuja kuomba fare, anadhani ni waiter amekujia order. Anamwambia eh boss zako, anamwambia ah nipatie mzinga nusu B2 na ice cubes. Anamwambia mzae utashuka. Ni sawa. Nitashuka zikishuka. Mpaka sasa huyu mzee anajua kwa klabu mpaka ana text bibi yake. Zwiti leo nakuja late. Bibi yake anamcall. Alafu jamaa anakata, anamtext. Babe siwezi kusikia. Niko kwa kelele. Klabu inatetemeka. Na ni saa 6 mchana. And as I always say, it is common knowledge. It is normal. Ukikula chapati, madondo na mayai, lazima ushukuru. Ushukuru juu kuna